Speaker. Omosh jacababa wana amita ongea kwa mada moja tu peke yake kwa hiyo dakika moja. Mimi kama Omosh One Hour najua kwa saa hii hakuna mtu wa UDA. Wote wamehamia Azimio. Hakuna mtu wa UDA. Hakuna mtu wa UDA. Na kama bado wewe umebaki UDA, hauna akili tamamu. Kama uko UDA, akili yako unafaa upeleke madhara pimu akili. William Samuel Ruto aliingia kwa president. Ungekuwa 110. Sai from 110. To sai unga moja. Mfuko moja ni 280. Bado unasikia mtu anasema wewe ni UDA. So sai ndio wakati mzuri tuenda to vote. Sai ndio inafaa tupige kura. Tupige kura Raila Amolo Odinga akuwe president ya hii Kenya. Lakini mimi naamini. Mimi naamini siku moja ama siku mbili Raila Amolo Odinga president Jacom agomo three nyinyi, agomo kidu kibudi, agomo ngamo thogwonyere, agomo ngombo kote. Raila atakuwa president. Na hata ifike 2027 mimi kwa upande yangu nataka Raila kuwa kwa ballot. Juu sisi tulibaki na lisasi moja. Na hii lisasi moja ya Raila Amolo Odinga ijaipata kitu. Sasa sisi tunaomba tu Mungu siku moja. Saa hii Raila akona nyota. Ezekiel alipea Raila Amolo Odinga nyota. Nyota ya William Samuel Ruto iko Sakahola. Kulingana na venye wanaongea. Ruto nyota yake iko Sakahola. Gashagwa nyota yake iko Sakahola. Unataka kuniambia Gashagwa. Anasema ati aliwacha pombe 15 years ago. Gashagwa venye unamjua na sahi Gashagwa kunywa. Piga picha ya Gashagwa akikunywa pombe. Na sahi Gashagwa kunywa pombe. Sasa niambie huyu jamaa wakati alikuwa anakunywa pombe alikuwa anakaa aje? Ningependa naomba Dorka. Dorka kunyenyekevu mimi ni Omosh One Hour. Nataka niletee picha ya Rigathi Gashagwa wakati alikuwa anakunywa pombe alikuwa anakaa aje? Naongea One Hour. Nikimalizia. Baba Raila Amolo Odinga president yangu mwenye nilimpigia kura, mwenye alisema akikuwa president from nursery hadi high school watoto watasoma free. Sasa hii serikali ya William Samuel Ruto ukizaa mtoto usimpeleka shule, mjengo direct. Serikali ya William Samuel Ruto. Na jana niliona Mama Mboga Kidero alitolewa kazi. Mama Mboga Ubado alitolewa kazi. Mama Mboga Nicholas Gombo alitolewa kazi. Mama Mboga Malala alitolewa kazi. Imebaki mtu wa pikipiki. Mtu wa pikipiki ni bibi ya Musalia Mudavadi. Bibi ya Rigathi Gashagwa. Hao ndio watu wa pikipiki imebaki. Hatuna kuwa kila mara tunaibiwa tunanyamaza. Na ningependa kuambia wa Kenya. Mlikuwa mnaiba kura yao ni vijana wa kitambo. Sio vijana wa siku hizi. Sisi kura yetu yenye tulipigia Raila Amolo Odinga. Yenye tulipigia baba akuwa president ya hii Kenya. Tutaenda maandamano usiku na mchana. Na sasa tuta kuna venye tutafanya. Hatutakuwa tunaenda maandamano asubuhi ati jioni tunarudi. Hapana. Tutakuwa na nini? Tutakuwa na shift. Wenye ukienda nyinyi fanyeni unaenda maandamano kutoka asubuhi mpaka saa 6. Haya wengine tena wanachukua na hapo kutoka saa 6. Kutoka saa 6 mpaka saa 12. Tunapumzika. Tunapumzika. Ikifika pia saa 12 jioni tunachukua mpaka saa 6 usiku. Hivyo tu maandamano. Mpaka Raila Amolo Odinga aingie state. Raundi tukianza maandamano baba. President Raila Amolo Odinga tukianza maandamano.
sijui wa mama ndio wataanza maandamano ya mama. Haya, unajua sisi ya vijana yetu itakuwa ni kali. Na maandamano pia wanauliza kwa baka ya wazee. Na nitarudia. Kama wewe ni mtu wa UDA. Kama wewe ni mtu wa UDA. I think wewe unanunua unga shilingi nani? Ununue unga 240 but not unga 240. So Raila Amolo Odinga tuko na chance mzuri ya kuingia State House. Siku ya saba saba. Siku ya saba saba nataka kuambia Rigathi Gachagua juu mimi niko na miaka sina Rigathi Gachagua. Miaka yangu nimesina Rigathi Gachagua na akili. Nimesina Rigathi Gachagua na kuvaa. Nimesina siku ya saba saba. Saba saba. Raila alisema saba saba. Kitambo sijasikia sita sita. Ni saba saba. Na kama umekoma akili unajua maneno ya saba saba. Siku hiyo sio siku ya maandamano. Raila anaenda kutuambia tutafanya maandamano aje. Sasa hivi tunafanya mazoezi. Tunafanya mazoezi. Sasa hivi ni Omosh One Hour sinuki tiagas. Watu wanaongea wana oh sawa. Pole lakini nilikuwa nataka kuni. Umenikata.